Nimetembelea millionaires, nikawakuta wako na shida. Ni millionaires lakini watoto hawachali kuchunga mali ya wasasi. Hiyo kitu imenisumbua. Mpaka nikasema mali hizi ni za nini? Hebu niseme vile ninasema mara nyingi kwamba ikiwa umepata hii mali na ungekuwa channel of blessings, ukisikia signs of departure, andikia Mungu. Preach beyond the grave. Mali yako andikia wapi? Kanisa. Kebure. Andikia mali yako wapi? Kanisa. Unajua kuna magonjwa yanakupata, unasema tangu magonjwa inishike, hii ya siku hizi nasikia haitaniwacha. Nimekuwa nikikonjeka nikipona, nikikonjeka nikipona, lakini hii haitaniwacha. Hapo ndipo wakati unaandikia Mungu mali. Number 2, ukiona vijana wako, watoto wako ambao hawakujali siku hizi, hawatachunga mali yako na jina yako, kula vitu yako. Hello? Kula vitu yako. Usiwachie mali yako machambazi. Yaiga skon, yaiga skon, yel kamu alei, yaiger lago, il makar nata nigir ayum. Kasir cuchukan ni sakot cuchukan ngecu, kau mami na meteh ni, nyok kau megora megora ya cuchuk. Tar, al gambar ni kau dah terek kau izak kau dah tuga, kau dah kila kitu. Yaiga skon yel bor takon le, wow. Ingon yel dah kahing. Mati meteji bu nek tugu cagi birteji ge ama cham konam tugu cagi iri nama ligu kagetjai nami nambati entesto ne jumbek oname kaeng aku apa mambasa o birbege aku menyogo tu hoteli sekon naibati em golugi kimanda gigi rata tugu kala. Mungkin bayi sejak tu muka mesti biasa keluarga uting kau ngeteh kau kait kau biasa ni kerja mebati kau cuci jadi dia cuci kau confusion ni so kait kau tu muka kerja kau ira chips cuci jadi tu muka sahaja. Oh, yang itu kau kau lelai hati perlawak perlawak aku kijana ya ini lelai kijana ya tu eh kijana kasai senengke kau le checki Buddha checki Buddha checki unani panggil program ya kau nani kau naya main. Hii program yako Buddha ungeniambia juzi nijipange jana nione kama nitakuhelp leo. Sa Buddha file cinema times suta jisoti ama niaje chukua usito. Na tanege yako nurji maligi tianyata tianyata na tanege mete jindugugi memeta sugul awa munumurere imutu murere na nyoko tono ndostu ane niaza. Nenye polgam, aku turu kon mangsang, aku tue, aku lain cose cose, naona naona fade, aku dah mau tuisie, aku dah tak inro nak macam gimutun, kau gimutun captain dan dia tak, nengko tu nona kau cengen network portai ni nak le tuisie, tuisie cose, kau nata ni meteh ni mali, punya dah nata. Nengi lagi pola agak-agak sihir tabaya, pola ah tu siapa? Pola ni mima cari, ini mima cari lagu nugu pola setiangi. Aku tahu apa kau bangkan tuku? Kau metar sukul, aku murmurere. Ini kan yang metar sukul, kalau aku lepas. Esy mazangu, mimi nemze muenzako. Angkalesha mimi pola. Mimi nemze muenzako.